Premier. Na korogwe no inyihio uhe joy. Kana mutu are hare wagurire akorwo na te. So duni tha kamuno. Na wihubaga wega. Muda giga ni uguruka mweri we nana. Pigieni msoma kofi mazuri anapokuja atusalimie. Weto no wagurire no alianayo. Amen. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. Wapinduru ya JCM. Thank you so much. His Grace Bishop Ben, my brother, my friend, my colleague, my everything. Gayadhi na bere na gukuradhima. Reverend Joy. Wagwan. Ja. Ja. Eh? Is that you a guy? Wow. Thank you so much. Mariamo, the gofa gate kugane madharoka. Todo gaine aturu ireire. Nikore moishina mosho dhereria. Agree with my brother. Akorone moishi deke. Nye dereda kumo dedikete la ruebo. Rua evangelist. Uye goko. Wikione mwatu honi ya dhena. Atodo gaine gai. Ago toreke. Edeti guo. Morata wakua miro na idu tuka miro. Onato wakoro tura miro kumokera. No idwe kameme ni tuedete bishofu ito. Mono. Imo tithika gereri ya kuwara hoka. Wapinduru ya kuwara hoka ndi wasikia muna msikiza. Kone atole hagera komedi. Ithe tiguo. Na ithe dadhia wega. Koguo neto kuedete. Kameme neto kuedete. Wakirumba ni ya kuedete. Adrian wakwa ni ya kuedete. Ni wa muhaire Bible. Koguo neto kuedete mono. Na nejoga ili na wagudhi na abere. Na kukuradhima. As you fight on, we are behind you. And I just want to dedicate that song. Shugo isho na chorus heo. Thank you so much. Gayamoradime negado. Now I'll just give you this gift, you and Reverend. God bless you so much. Amen. Pigieni Muthoni makofi mazuri. Kwe maudu maigeitoi, noni enejoe kure adu manyedete. Praise the name of the Lord. Nani edatu ire matuwa mako kakure na kanago edhenia, because I know God will never be defeated. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo niko na nguvu ya kumtumikia Mungu mara tena, kwa sababu Mungu anatupenda. Praise the name of the Lord. Pigia Muthoni makofi mengine mazuri.
Amen. Ati aitumia mangenagi uria mariraga. Ndi girena ni. Atumia mangenagi uria mariraga. Ruko ni ndungu ugukita kunyumireria ngiagamba. Why? Na nona atumia maragira maithori haha na rwara ati. Maragirwo kuma githima korone ibungirona. Thank you so much, Baby Top and Jackie, for coming and joining our church today. It shows how much you love and adore this church. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati huu ningependa tu kuuliza ndongo, niliandikiwa message na mheshimiwa Washera sababu alichukua watoto 40. But so far umempatia 20. Asiyalida mudhaitha. Inyo mwena siyana. Sita lichiravi yedhukuru. Na no idhomi diyo kodhisia moko. Technical courses. Negera idongo maritu atoro. Demu henafadhi. Dhini wa technical institute yeno ya county ya Kiabu. Na ni mwena maatu dhomitha ili ya siyanaige. Na nilajiri ya kudhima weira. Damudhaitha tu. Negera idongo maritu wa masia na ili ya dhene ku. Na no ifundithio kothi cithie cukuru as from next week. Riu ngehetwo mĩaka ĩrĩ ithuĩ tũkuone mwana. Ni wazazi wangapi wako na mtoto anaweza funzwa technical? Na kwa nini hamjakuja welfare office? Kujeni on Tuesday mpate ndongo ofisi mumpatie majina tupeleke hao watoto shule. Tukiigataga thina na kionori mutuigate. Nigeza tuhige, tuike maudu. Praise the name of the Lord. Wasichana wengine wameenda salon, wengine wameajiriwa na Jamwas, huku kwa duka nilipata wasichana wengi wa JCM, wameajiriwa kule. Tafadhali, pelekeni watoto, wasomeshwe hizo courses, na mnajua hizo courses, nimepewa bure. Praise the name of the Lord. Na sijui kama kale kasichana ka ule mama kalikuja. Ule mama tulipatia nguo hapo. Kuna kasichana nilikuambia uchukue, na hata I can see my girlfriend. Wakirumba is my girlfriend. And he udumu e jui. Jui ma uduma igino he udumu e jui. Ati he udumu e tu. Utagedi ganiria. Rito aliake tago Baby Top. Kanidhoyo kwe siria. Tutikiota kutara besa ya siya mudho ni guku. Ikoberere ya tutikiota kutara ilio ilia siya nareyo. Siya mudho ni. Mikrofoni kinyeno dirari ya nayo. Dagule iluwa ni mudho ni. If there is someone. Usokagiria gaigado. Nenye kutugata. Nenye na wajaroge. Muthoni, despite your weaknesses, no kona gai. Na we dure hedi ukaina rwiboru wa kieha. Dure hedi wa ikara adhiwine. Oka nata itorae. And thank you for Jackie. Jackie ni member wetu. Kama hamjui Jackie Wareire, ni huyo, mpigieni makofi. Jackie ni member wa JCM. Nanu watumaka Muthoni kuhiriria kanidhoyo muno. And I love you so much, Muthoni. I love you so much. Kwa sababu ya where I am in your heart. Nini menyaga toto inukage mweanya darwa. Nini menyaga haria ujigete gorine aku. And I told you, tuwarariwe ilaine tuwaria muno, I told you I'll never disappoint you. Because when I don't disappoint you, I will never disappoint these people. And I'm so happy. Na nijui ni tukugia na ihida. Na no urioka haha. No tukai hithie. Ni todu. Tuikarita na Muthoni more than 13 years now.